Tuelekee kule Mombasa ambapo shughuli ziliendelea kama kawaida katika jiji la Mombasa na viunga vyake, huku maduka na masoko yakifunguliwa siku ya kwanza ya maandamano ya mrengo wa Azimio dhidi ya serikali. Wanahabari wa runinga KBC Channel 1 walisema maduka na hoteli yalisalia wazi, huku wakazi wakiendelea na shughuli zao za kawaida. Shughuli katikati mwa jiji kuu la Mombasa zilikuwa za kawaida bila kushuhudiwa kwa vurugu lolote. Wakazi wakilaumu upinzani kwa kujaribu kuhujumu uchumi ambao unazidi kuimarika baada ya kushuhudia kipindi kirefu cha uchaguzi mkuu mwaka jana. Huku Mombasa tujaona maandamano, lakini tunafuatilizia, tunaona kule Nairobi watu wanakimbia huku na huku wakifukuzana na mapolisi, wanafanya maandamano. Sisi pia tumekaribisha hiyo maandamano huku Mombasa, lakini ya amani, si ya kumbizana kama ya Nairobi. Sisi hatutaki fujo. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie nchi yetu siku moja tusije tukakuwa kama vile Syria, Sudan, Kongo. Ni jambo lingine ambalo ni hatari katika maisha na tusitarajie katika nchi yetu. Wananchi wanatembea kama kawaida yao. So tunamshukuru Mungu kwa sababu ingelikuwa ni kama hapo zamani, ingekuwa sahi hapa hatukai. Lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, naona tuna amani, tunaendelesha biashara zetu kama kawaida yetu. Mimi ni mfanyakazi hapa Mombetari kwa bili, napakia gari za kwenda Taita. Tulikuwa tunatarajia maandamano Mombasa, lakini tushukuru alhamdulillah, Mungu ni mkubwa, kwetu kuko kama. Yaani tuko fine, thank you. Wengine wakitoa wito kwa wanaoshiriki maandamano hayo kudumisha amani na pia kuheshimu sheria. Kuna tiketi zimepandishwa, tukutuku ni shilingi 50 vile vile kutoka kituo kimoja hadi kingine. Kwa hivyo nahisi kwamba Wakenya hasa upande huu wa Mombasa na pwani kwa jumla wameimarika kidemokrasia na wanatambua vipi wanaweza labda kupata haki zao bila kuingia barabarani, licha ya kwamba kinara wa Azimio alikuwa katika eneo hili weekendi kuweza kusukuma watu angalau kama wangefanya maandamano. Lakini wengi ukiwauliza mbona hamuandamani, wanasema naweza kuandamana nikavunjika mguu, labda chakula kisishuke bei, na vile vile maisha yangu akawa magumu. Kwa hivyo nafikiri jambo ambalo limefurahisha tangu kabla baada ya uchaguzi ni kwamba watu waliamua kuwa kimya, kutulia kwa sababu ya ile madhara ambayo waliona wakati wa COVID-19. Hali ya utulivu ikishuhudiwa katika maeneo ya mapumziko, kuwa wananchi wakiendelea na shughuli zao za kila siku. Michael Mwandiga, Darubini, kaunti ya Mombasa.